أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد أشهد يا حبيبي يا قرة عيني يا رسول الله أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وكشفت الغم وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين صلى عليك الله يا علم الهدى صلى عليك الله يا أبا القاسم يا ليتنا كنا نهتدي بهداك يا ليتنا كنا معك فنفوز والله فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا آمنا بالله صدق الله العلي العظيم بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم ومسألة مهمة بوقت الوو مسألة خطرية ما كل من دام ويوجد ساي ومسألة يلك أنا نو من دام نو حياته وعشو نو هنو نو حياته تين راعش حرمه بعديته كمالشي دنيين نوايو مسألة مهم بيسم تاو مانا داما على أمبيو أزنغوه يا ما جواب يا كويل مانا يم مسألة بوانا دامو بي واجدي سايو بل فانتيلو أمبا وويتي مدى مينجي هاو فوتو أنا أزنغوها وباري ما جواب يا مسألة مسألة ده كم هل فن من دم هر موحية وهي فن ويو جن ريسا أو وين ريس وانا مungu تونغو وصفا نياو هر موحية وا زلو كم وسين ريسا وا أو واوي ده وصفا نياو منيو Riki ambari kula ntongu mwanadamu ifanyo duniani yo mazaika yangi warasata umanadamu kaja duniani.
Bavunchongwa josfanyao. Mana tinir jurambilotena marahim regia mungu. Asenro hukumula nantongo azfanya. Netio madza zangi huamba. Zika zangi huamba. Toja zfanya. Rambilwa hukamba. Vantongo mwezingu azkadiria. Azjali azfanyishihe. Basina hika kulazi hijiru wazo madamu wezingu azqadiri ya azjaali ya zfanyishihe. Jeju kao tena ambari risenda rahukumulwa. Van mwezingu wayo maadilifu weti maadilifu. Baada hava uriski ambari mwezingu anawantu hawaongo wao. Ananawantu awapoteza wao. Basu wantu wa wilu ama mwezingu dawa ongo odu wavi na awa poteza odu wavi. Nanahika wa wilu ambade awa poteza. Wapote ya babu ulu zambilao. Nanahika wa uongoha. Waida wa ongoha. Basu wavu mana ntinilu amba kwamba rsijo kamba harimtu adunga zahe. Vavu dafanya fete. Na mtu kadunga zahe kafanya fete. Netio mba mwezingu mazada aliona watu wa hawaongoa. Aliona watu wa helu amba kwamba waenda wapoteza. Basu ongofuo ntini na upote vudov. Hukamba kula ntongo rasakaraja dunian. Mazazangi wazikensi. Mana tinilu amba harime sorsondo hukumulwa nazo. Netizo mazazo ntongo zakangiwa. Masala morde yayo. Masala liwa makwamba uvira. Harmastaza anadam. Vaviri na antu wenza akil. Mafilosofu walubavu na antu hikma dunian. Wala wambio wapare majawabu ya kwelu ya masala yo. Ile pare wajwe na mna watu jivinga wa harmo hayati. Idhan namje. Rudunga manesa sawar laumbio. Zungwe ya majawabu ya kweli ya masala. Halvan manadam harmo hayatu wa hewayo jenresa wa yendresa na mungu. Tungu usifanya usisifanya amba wawe duwa stahua. Usisifanya maana mwezingu da huvura amba usifanya. Mwezingu da hangishi amba usifanya. Mwezingu da hujali amba usifanya. Mwezingu da hukadiri amba usifanya. O jenresa wa yendresa na mungu. Ljawabu wana nyangu, dehuka amba unantongo amba wawenrese wanazo na mungu. Vanantongo zili amba wawodo ujende sao harumazo. Vanantongo zili amba kwamba, mwezingu da hukadiri yazo, mwezingu da hujali yazo, mwezingu da humbi yazo. Bivantongo zili wamba kwamba mwezingu tida hujali yazo walawe tida husika mba uzifanyi. Tongozo dezivu. Vani vaza handa zili wamba kwamba de kula za uhijiri ya wawe harma umumbio waho. Na ina mnaho ili wamba kwamba de ulio. Nyangu humba yaho. Nyangu sikuwaka nutfa. Harma uzao wa maho. Tawaja apiangishi ya manadamu. Tawazo ala waja dunia ban. Zopia unahaki. Uzinesebishi na mungu. Bazo mwezingu. Tahujali yazo. Mwezingu da hukadiri yazo. Mana moja angalia kwelu wako fanya hicho kuyonzi. Yani leo wawe wa mtu baba. Wawe tuduwa rongu amba wakotoke mtu baba wa mtu mama. Wawe mtu mama. Wawe tuduwa tahuwa ikamba wawe mtu baba wa mtu mama. Unu mudu, unu mweu, unu munda, unu mkuti. Unu nyelezahe singa, unu nyelezahe kilkiti. Unu mzuri, unu risa. Kula zele kiana. Na ishivilvili shaho. Na umumbia waho. Lazumu urongwa bazo mwezingu da hujali.
Wawe chido rongwa hukambale ocho huwe santimetru moja. Meso shuke. Wawe chido rongwa male onza nke shababi. Meso nke bako. Leonre gemana mcha. Kulazi uhijiri ya harumu wa mwilu waho. Unahaki urongwe hukamba. Mwezingu da zijale. Damiyaho yenda wa harumu wa imizi. Otido cha huwa hukamba. Yike. A plus I, a ou B plus I, a ou A B plus I, a ou O plus I. A ou yike A mwen, a ou B mwen, a ou A B mwen. A ou O mwen. Odo cha huwa. Otido rongwa hukamba leo. Moralo na rongo to huwe mwana shiteku. Meso huwe hangu. Auzo odwa fanya. Ukaza upasa. Na himida ya Mungu. Na ikhairi ya hedo kama kaza upasa. Wa ila jeli kama trongo morde zo odwa kuchifanya zo. Watosifanya jeji wakati ilu amba kwamba kakata na akili. Ida nchongoza uhijiria harumu wa mwilu wa hohali ya wajipara. Unahaki ujize meze na Mungu. Rogwa mbazizo mwezingu dazifanya. Mwezingu dan kadiria halinindio. Mwezingu dan jahalia halinindio. Harumu wazizo wavu wawe. Usendre sewa. Biva nchongoza ngina. Vanchongozi la waho za zuhupara. Mba wawe tile sababu. Mor ajali ya hupara. Danu tojue kama thala ni uvingi garu usenda. Wawo tatidu watonga usenda. Vapuha nazi hoho. Ba yeme harmal gari. Au usenda vaha nusku vapuha. Gambe hoho luushukia. Na ajali daso hijiria wanadam tile jau. Mana ajali vanwa ajali amba manadamu weka sababu vana adamu ilo makwamba wetile sababu. Ajali itola wa uhoje hupara amba wawetile sababu. Utojua urongo yu waja uhuka amba iyo mwezingu. Da hujali ya. Tongwe ilo amba wawe. Tilo yisababishi. Wala kwa kana sababu ito kuyunzi. Baada vavo. Vatongo zararu. Nede zintongo ziliomba kwa mazola wanawawe. Yani wawu ima subihi. Ujipara amba unasurwal zidu, nasurwal jeu, nasurwal lamrututu. Udo imoro mwamba leo. Nistahu wadil surwal zidu linilti. Uwe ima subihi urongwama leo. Nistahu aftari yangu nlefi. Wendre harmo ibazar yefi ununuafi. Au ntan lenkuhu wendo utahai nkuhu. Au utaha ule nyama wendo utahai nyama. Watulo utahuwa mwenyewe. Wendo utahuwa nyama yaho mwenyewe. Utuwa mpesa zaho uivingi. Mbaje uta ule nkuhu. Mbaje uta ule nyama. Ntongozili wa mbazila wanawawe. Amba wawe de wazitahua. Zizo usimtie mwezingu vavo. Mtongozi ili amba wawo mwenyewe de wazifanya. Ujo na amba wakatu wako sifanya atojua uzifanya uzilishi. Ujipara haruma meza. Ya vinzwa zahula. Vai nkuhu. Vaifi, vainyama, vakoka, na fanta, na mirenda, na bieri. Mkantumeza jivali. Mungalesha wala shaojivya utahuwa renge uli. Mungalea harumwa zinewa vale, ah, kokadi ya nijivya. Urengee koka uno. Aurongwa mba, ah, yangu nijivya ode bieri, urengee bieri uno. Utudwa utahuwa mwenyewe. Vanguvu za usika amba tahwe biere. Nchungoto na amba wawe mwenyewe wakatu wako ifanya. Ni wakana ushinzi. Watahuwa mwenyewe. Juwa amba zode zintungoto hasbulwa nazo. Kutu hasbulwa.
Dezintongo zoziluamba kwamba wakatu waka duniani ukana ushinzwa husfanya au ushinzwa huzilisha. Sikia kiyama kutuenda wajiswa juwa kubalu waka mtu mama. Juwa kubalu waka mtu baba. Juwa kubalu waka mkutu ya umunra. Juwa kubalu waka mudu waka mweu. La. Mzungatoti saskuyo. Juwa kubali damyaho yaka o plus. Awai kubali yaka o mwe. Kutuenda wajiswa skuyo. Mais ce qui est mort, je dois dire, ah, va soukoutio, va kadara samkirin, va kanant, va kwenda harma, boit denu, darasant, va lamkirin, à l'échage, va senda, na wasalia va kwenda harma, mzinio va antu mama na antu baba. Wawe utahua wendrede harma mzini ya antu mama na antu baba. Siku hiyo tojo diswe, maana ntinu watahua deile. Odu watahua mwenye otidua. Ilazimu rielewe fete ntongoyo. Nsiregea. Zimuhijiri yo mwanadamu. Vantongo zimuhijiri yo harma inafsi yahe, harma omwili. Vantongo zila wa omwende zija zimpara. Mba waeti de sababu. Zizo mwanadamu atojua zide meze na ikudra Mungu. Atojua zide meze. Na ihuka mba mwezi ngu de asifanyi. Ama ntongo tojo nao. Amba wawe mwenyewe. Dewa itahua. Watojua uifanya. Au watojua wilishi zode zintongo kiamba vasukia kiama wanawizani mwenyeo adilifu atoja udisa ambaje wafanya deini walisha hini. Wanayangu mwanadama ato hukumulwa haisho mbosha akil shini ilu amba kwa bada avolo shu. Dewa wenda tawabalighi akili. Baade ito kamba ubalighi. Zo wasfanya pia babodo uto hukumulo onazo. Yudi imana makia. Amba tamana kabalighi rasa zo wafanya kato hukumulo onazo. Mane akili ya ikakatimu. Yudi imana makia amba. Tamtu itoka adunia vana amba mjufumo kasina akili. Shomboshe ya akili shile shmenye ha. Sikia kiyama kato inra hukumulwa. Demtato hukumulwa deden. Dewamina wawe ravole shomboshin. Ravole anasi nguvu. Amba tojua rtahue. Ujipare harma e Coca-Cola. Ujipare na ebieri. Utahue mwenyewe amba usirenga de ebieri. Au utahue amba usirenga de Coca. Kavasi mtuwa ja usika. Amba harenga de ebieri. Kavasi mtuwa usika. Amba harenga de Coca. Buo mwenyewe watahua. Zintongo watahua mwenyewe. Zodezi liyo amba otuenda wa hasbulu anazo sikia kiyama. Halumo jamengo nmanyo astaha enda hasbulu sikia kiyama. Tojwe kama labda. Vamtu hatove nza rongo. Awami. Natove nza nsende na hasbulu sikia kiyama. Wamti na shuara la humba. Mtukate enda hasbulu sikia kiyama. Abasani nyongu wakamwe mihono yaho wavo. Umie mwezi ngu, mwambi ayu malangu mwezi ngu. Rengie akili unifanyi mjufumo. Fanya mwenza masera. Mana mjufumo katwa rendani. Katwa asubulwa. Bine ukauta hauke. Na ya akili ya Mungu. Waashi harmazi naama za Mungu. Udunge ihawaho na mna wavenza. Ujio kamba hariku tsaindra hasibulu ala. Mzingu ntongwa utaha na dunia nvantini. Ana ntongwa amba fanya katha, lisha katha basi. Dusturi ya Mungu pia ya devabu. Yeo mwanadamu. Fanya katha, lisha katha.
vavano nsaho nhone uke vanavano tsitsa na hona waka basodo tsaho mtukatsaha enda hasbulwa basina mie mungu avasa vana mfanyika mwenza masera wawo even wana yangu indubwa viala zimrijwe do hukamba wasi wanadamu zintongozi la wana wasi wasi de mavamana yazo na wajona fetu amba unantongozi la mba waka toji para moru wanyisi hata mafuvu maili wakati mwanadamu wechi para haruma ntongo ajono mora nyisi ya mafuvu maili moru wa mtuwa mwambio mba renga wana mtuwa mba ani shio sirenge renga mba usirenge renga mba usirenge tomu iso ujo wisi ya ntongo moja khaswa tanu wakati iko mwanadamu aji para haruma ntongo mbovu maranye ngwe jipara nyisi hana mnayo moru halu mba va wakati taharuma zinjema newe jona fanyamba lisharabuzi fanyamba lisharabuzi tomwiso aja isi ya ntongo moja basi zintongo zilio amba uzifanya wakati wakana inafasi ya utsahu amba otojua uzifanye au ulisho usifanye zode zilio amba kwamba utenwa hasbulwa na zosikia kiyama na babu devani ilo mba kwa mba sijar mwa suala almoja mba hai basbani rambi ilo mba tongo zinris fanyo upia zin madzas kazanyi wakamwebe na zoko ilu mtume ende tarongo mwanadamu wakatapa ngi hao mimban hama hevale basuku malaika wakatika usija simvuzi liye roho yele suku zili wama kwamba zangye huwa ntongo zili wama kwamba da ajo sifanyo duniani bimana mbava mtu leo wa impara kaswali mjisa hee wabas mantri kusena mkiri nwa swali jekuswali washa bara sa mwezingu kanjali ya na muntole zidua mwezingu kanjali zidua kwele unta mwezingu ntambo halu jam kirinu mwono mwezi ngo kutoa. Wo hadazi tuji hada uduwa wina usia. Halu mwono mwezi ngo kutoa. Oscar kianto ngo mwono. Irasa mwezi ngo karjali. Ahirjali arto jali warimpare. Wawe mwenyewe de kwa venza. Wawe de kwa venza oswali. Msimtie mwezi ngo vavo. Basi hukamba harikula ntongo zangi wazo kwelu. Bali mtume ende tarongwa wajafati suhuf. Rufiati l-aklam wajafati suhuf. Yani zintongo pia zangi wa. Rasata kwa kaumwa. Na zistilo za kwa angi hazu. Nyongolo amba kabasu hangi hatena. Nezi kande ziumu. Bimana amba. Ntongo zijiru pia. Ya harma i dunia uzo za angi wa vahanu zikenzi. Wai wana uwani ya vasaban upuha harma mwiri udumbu monsi ule uka wangi wa. Amba siku katha, mkabala katha, lera katha uwanuo topuha harma mwiri katha upuhe. Tuka zangi wa zoko li. Basi na hika kwelu ntongozo za angiwa. Rija harumwa maisha atu. Riji para hukamba. Ima wende mkirini au wende harumwa ibadeni. Uwaenda ibadeni basa sujorongu hai. Basi tuzo madaska za angiwa kamwebe. Jeju kote na marini sendo hasibula. Losu ala kwela shenza akili. Beli jawabu wana nyangu. Ntongozo kazangi wa ile uje uzifanye. Bezangi wa maana zikazi jilu wa namba utoja uzifanye. Hukamba kulula ndo kuzika zangi wa haruma ila uhel mahfuz. Rasai dunia yin kayaka umbwa. Tai ardhu kayaka umbwa. Na mwezi nguambie kalam hangi ha. Chongo stojo zijiri pia.
Bas kazangi wa ile paro jo usfanye. Bemwezi nguvu ilwamba waye mengon masufazahe waye mjuzi. Na ujuzi wa hitatu ujuzi wa subinadamu. Wetile ala alimu. Vuilomba wa mjuzi na wawe. Nda waida humba. Ajuamba mruma wangu vasuku atochipara harma meza. Va Coca-Cola na Fanta na bieri. Bimruma wangu atotahua de biera renge anwe. Mwizingu ajua amba utoja ufanye nchongo iyo. Da murisha bahana yangiho. Bike iskamba zangi wa ile pare ujo usfanye. Na mwizingu ajua haya alimia. Wana mtu atorongo, ay? Mwizingu ajua jeje nchongo ilo amba kwa madenzo janifanyi baswede Mungu be. Ala alimu al-kadir. Wana yangu duwasi, wana damu. Nivaka tuwa susu ndo juwa nchongo ilo mba kwamba. Kaya fanyishia rasa. Na susu ndo juwa mba nchongo ini tofanyishia uke tofanyishia. Yani leo jelu wa kuenda. Kwendo utaha. Mafundi. Wasome sa wana zonu walio terminal amba wasujufanya ibaki. Wasome sa umaha umzima. Kabla huka ambaye baki jefanywe mbababa kumweza omezi mili. Jelua kuenda ujisa mafundi amba wanazonu wanyuanu. Musifikira amba deni dato paro ibaki na dende kato ipari. Watoshinda atoefikira waka atoshinda. Watoshinda rongo amba fulani ule. Halia turimjua o. Unatopara, unukatopara, unatopara. Na mansion, unukatopara. Bali jeli na kwa jisa tazinoti. Amba msuki nizinoti za anazon nitini. Jeli wako wave list ya wanazon. Pia na mtie matato fanyantini. Histoire geo, filosofi. Matierzini noti za ontini. Jeli wako renga zinoti za mafundu watosti ya uvale. Bavura sayi baki kafanywa. Wala takaraju wa masuala. Wala mafundu watatiru watuenda warengele zi ya masuala. Urenge zinoti zile mafundi wastu wa uzhenti bavuni. Baada avavo baki jefanywa tayahilawa, ujo renge zinoti za mafundu waluwa kastoa, na zinoti za kwelu za lana majawabu ya wanazonu. Basuto spara amba de uzo uzo au karibu na zile zile amba kwamba mafundi, de wakazirongo. Mana tinu waluwa kajua, devu amba wana ujuzi, na wanazonu wao, wakuwa jua. Basi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na waide mjuzi wa wajuzi rasa kwa umba na waye alimia yemwambia amba mruma wangu fulani mwana wa fulani atoko umuji kadha mkabala kadha suku kadha atojipara mbelza mali tiahe abuzu kumini na poton kasona mtu ajambia ni renga unsirenge. Taumwiso atorongwa mba nsirenga ayirenge. Mwezingu ajua mba isuku yu etoja. Nentongo yu etoja. Be ajua mba wawe utojo utahue de uhuka mba usirenge imaliantu. Be kusilisha. Itha ntongia huka mba kulila ntongo yangi hwa. Na amyo nyangu. Yangi hwa mana tini. Mwana ijilu handa huka motoje. Yani niti sasa wa mauri. Architect. Aendofa nyao. Playa nyumba. Wakatoa jove ma ingenyera amba hana mrenge. Mwure nyumba na mnaini. La. Kaisika amba. Zuzangyu hana Mungu. Mauri de halo. Mumtualio na ustaarabu wa hurengeleza nyumba. Afanyo amba haya. Tifanya na mnaini. Wanyumwe ndo umure nunba na mwinde na mnaniyo tide halo la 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 la. Biza mwensingu zuzangi wazihenti wazithibitiwa ivo wajilu wana huka amba utoja. Ujo usifanyi. Ya nitongoye nyangu skujil makusuku wa kukana manzanwa. Umjua amba waya na uwadi wa sukari. Waikali zintuza sukari.
Ujuana tena mbana wayo stahi fete regime ya. Ahivola shunsha skari, oye kashili. Umjua fete. Siku mja harma malde, mja harma tengwe, ukentina mnya wangine na manzanu wa hula ambal hule. Vajaba siyele wa halua ya skari. Umambia manzanu hamba usmuna fulani wale. Kato lei halua yu ala kato erenga. Wo wambal na wae halwa ende namnyolo amwambia saa tunda taende impara wale wale kolo shukran karenga katomnyola huji sahi basu joje jambole katole halwa ujoje utomwambia maje tomwambia mana amumjua mbawe kaliskari tabakwe basu wae mwanadam tso siju antongia mwanadam brasa kai fanyamba katso ifanya usona jeje mwezingu mustaajabu na ihuka makula ntongi yangiwa alimi ya mwezingu na huyo alimu ili ambao huyo azali iju ntongo za hupio tojo ambao wawe mwenyewe ndo astahua dizangiwa bika zangiwa ile paro josi kete usfanyela vasilawe mtambre ma Mungu. Jilu mudo wawe nafsi ya. Ona abade hawa yaho. Na inapsi ya. Deo ushinda wafanya imbovu. Boste wa jarumwari tika tangishwa yu. Kayangihwa. Maana wako jilu wana amba utota huwa ufanya de imbovu yobe kutota ufanya njema. Idan basla wete na mtu wa jarumwa huka mba. Na ikatisi mtu ya Mungu. Zede na kangishwa zola. Kusimtu yu Mungu maana, wawe de wavenza ma kusimtu. Wawe de watahua ma kusimtu. Usimasu Mungu maana, wawe de watahua maasu. Betu ukamba mwezi ngu da hujalia ufanyia maasu. Bada vavo. Arsija harma suala la hukabasi ntongo ya hukambari mwezingu ana wantu wa hawaongoa. Ana na wantu yulu amba kwamba wae dawa poteza. Yahdi man yashau wa yubillu man yasha kulasku wasuki orongozu. Ba mwezingu wayoongoa wavenza apoteza na wavenza uongofu ode nchini. Uongofu wa mwezi nguo jeje. Na upotevu wa mwezi nguo jeje. Wantu deilo bakwamba wa ujihada. Na ujambia wamna katarmu upotevu. Mwezi ngu dan poteza. Na kale utaharmu upotevu. Tame ngonu mantu wa lele wamba mwezi ngu darongo wamba yudhulu. Manyesha. Na naika tisa harma ongofu. Tisi mengonu mantu wale ilo mbakwamba. Yahdi manyesha. Na muntu le duanike mengonu mawantu ilo mbakwamba mwezingu. Be awa ongo. Zikweluzi liyo babonti nwana yangu. Mwezingu subhanahu wa ta'ala. Arongwa kwelu. Aba anantu awa ongo wawo. Ana na wantu ilu amba kwamba waika waongo wabe arambi amba wantu waongo waude wavi. Na wantu wapoteza ude wavi. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasikin. Aya yangina. Inna Allah la yahdi al-qawmal zhalimi. Uska zhalimu ne mwezingu waongo we. Uska fasik ne mwezingu hongo. Iden maana ya uongo funa upote vutide halo antro ingwa fikiruo. Maana ya uongo fuwa mwezingu na upote vwa mwezingu. Yani mwezingu wayo jomanyesa umanada mwezinzia. Inna hadainahu asabila. Ima shakiran. Wa ima kafuru. Uongofu wa mwezingu wode hukamba. Wahija dunia mwezingu kaja ulisha tu. Amba kahanye sainzia yao nzo asasawa. Wayo ujuhambia amba faham. Iliona khairi na wawe dein.
de wodo juao ini na khairi na wawe ini na shar na wawe vanzia irungulo siratal mustaqim vananzia irungulo siratal maghdub alayhim vananzia irungulo siratal dallin bodo juao uongo fwa mwezi ngode hukamba renden ahanye senzia bitu hukamba mwezi ngudata wao hai sura yaho anuga wunu simongo wala uongo fuo manada mwe mwenyo daridano de outsa huwao inna hadaina husabit mzingu arungwasi rimongo wa harma inzia hukamba mzingu aveli ya mitume wasirvele shwa mtume Muhammad arvinge ni Qur'an ije irambia kulla ilio na khair na wasi Irbalzana kula mbovu yude imana ya uongofu wa Mungu. Zabaki za umana damdoka mahalu usudunga uongofu wa Mungu wa kusudunga. Mwezi nguwa hongowa wawe manadamu wakati ilu ambadaja hanye sainzia ya lazimika amba widu njevawa hongowa. Wao manadamu ndo bakwe wamba halusi dunga uongofu wahe au kusudunga. Bika ito jwe kama arimwe zingu. Ahamurishe mbovu. Ahupoteze ya hukahambia ufanyo mbovu la. Inna Allah la yaamuru bilfahsha. Mwezingu ikamurishe antongo mbovu. Idhan uongofu na mnalazimri welewe. Doka mba mwezingu subhanahu wa ta'ala ajarambi amba fanya katha, lisha katha. Msimba ni mfano amba labda utokurubisha za akil, rieleweze zedzed. Siku mengonu masuko, jelu wakufanya msafara, upashia markabu, de mara handa ujawaru maumuju wa moroni hunungazija. Kaporoja. La mwali, la mzuani, la maore, la bushini. Ushuku moroni. Usenda havi. Unamanza nuaho wambilu amba. Dagola helo, la vahan varongo luawo. Bajanan. Umfano. Waishuka poru. Ulawa mwenze, ngalia wende de, poto na hotu enda tau nwa pare mkiri mli buwavu wavu, epara mkiri wodisa wavu, topara mra wabajanan wavu, epara mra ajabani, wodise ndagula mwanza nwa. Wambilwa na mnai, upashie markabu shukula shiteshu. Urenge midu yaho ulawa, ulawa pareju, kusijua fete udanganyi hadanganyi ha. Wambilo anende de potoni. Potoni de hava pare tila niva na pare hunu. Le uono polisi. Ayi mavali. Umjili ahe mwe polisi. Vani nzane nre. Bajanani. Nzi ahenda bajanana nde havi. Polisi la hambia mbosona. Bungal pare lini wanwende. Ta upare hule ushie. So enda tau pare viraji wavu, ipare viraji ongia hoho, upare avahan varongolo amba mkira jima, utokamba wavu wasilba janan. Umambia shukran, shukran. Urenge nzia usenda. Taka tuenda ujo ongia shaka. Hesa polisi wile nga nambia kwelu. Sarbula nsarbia kwela hula kone hadanziani. Ujo mkufuru. Rongwa halonuo nao halonakia ujo ubuzu uregea ujo mviri na polisi ulevale wende zaho amba usenda zaho de stad bomero halusfikiri polisi ulo katito kahono halisimla zifa mwenye jeje zona avendia de ho ujo ubuzu honu. Na hika aja, ahulishi, wendeza hodenzia, huvinga ustad bomber, tau wasili,
lise hoho. Itokamba vala upoteza wa huongoa. Uongofu duahanda uluata hambi enzia. Tide jau? Vala hongoa uka hongoa. Ahongoa fit. Ahambi enzia ya kweli. Biwa wibanda vojo mkufuru mtu ya shaka urongoa. Sifikiri amba kanambi ya kweli. Wakati toko ujo msimvira vala ato hongoa tena. Mzata ujo ntongo hoho. Basi haukurubisha za akili. Ude uongofu wa mwizingu. Mwizingu ahambie khairi yao vahanu ilio. Ahambie na ishari. Kahulisha mbuzi ngeha. Auvelesha mtume. Auvelesha barua. Mtume uwaja aweleze halal na haram. Ahambia kule ilio na khairi. Biwa wedu waja. Sabu mtungo zinza kwelu. Halalini ina khairi na wami. Haramini ina shari na wami. Ujo uilishi. Idhani wananyangu, inna Allah la yahdi lkawmal. Fasikin, vale ulio mraha fumizingu ahongoa. Ama katito kwa uwendeta utahuwa ufusk. Mba utendi hafasiki. Fumizingu asuhongo wa jeje. Nima za utahuwa kama ufusk. Inna Allah la yahdi lkawmal fasikin. Na harma ayangina, la yahdi lkawmal zhalimin. Wende utahuwa uzulma. Mzingu hambia dunia nwanka, muadilifu ka mwema uvenze nafsia, uvenzele na wanadamu zozili wambado ujivenzele ya wawe nafsia. Be ujo utahuwa uke valim, baada wateri havalim, utahari mzingu wa hongu wa hongu wa jeje, nema za utahuwa kamwe do dhulma. Idhano nanyangu vasila wa mtu, amrema mzingu, amshutumu Mungu, amdhulumu Mungu. Mzingu huongo, hongoa. Uongofu wa Mungu ndio hukamba hanyese njia. Ahambie halal, ahambie haram, ahambie ilio na khair na wawe, ahambie na ilio na shar na wawe. Na hika uja, amba kwa mdunga Mungu, kwa dunga uongofu wahe, juu amba vavu wawe, udungu ude upotevu na wawe de wa utahua betide mwezingu subhanahu wa ta'ala. Basi yahdillahu man yasha. Mwizingu wewe ongoa ilo amba kwamba de avenza wewe ongoa mtu ilo amba kwamba amamini amdungu na zozi ilo amba kwamba de amambia. Yani yo sasa amauri de mtu akwenda msafara wa huku. Ajala gamanza nwahe amba sifanya msafara wa huku. Manza nwahe angia dagonta amola wa mvingia zawa damambia usona. Ini shombo shurungo loponje. Wahika shidzani, utuamidza haruma shifungo shinwani watu upati ya mata wavo. Mula renge, avingi shombo. Beka mwamini manzano ene shombo shile. Mana yika poro na taponje yu amba yu kwelu ya babu. Ya ishidza shingia, shimadibu, ayendai mia sizungu hankuni, ajopate moro. Kula sasibuza ginti ni unanambia reetson bamata man. Njungu ya huka amba arenga amidze mwana shifungo vale apate mata. Mana kasi mwami nule. Mnyo ulamba iponje vale amongo kamongo. Behalwa ya adungu ongofo kwa odunga. Kwa odunga mana kamina amba ile kweli ponje ile upata mata. Anajela kwa mini ya tupata waka atupata. Atupata. Ida njungu zinwen pede iban. Usamini za Mungu arongo kusamini. Usilishe hawa ya huo mwanamta shababi. Nafsi ya huyishindu tonu mavinyu wa hofa nye plezir za hona zizo. Bandova voro kwa baba. Rasha mwezi ngu kanongo wa. Wane nyangu mwezi ngu arongo wa. Walava sila we mtu wa mshutumu Mungu. Hidi manna mwambia namba, ntongo zilu yamba mwezingu dato enda uhasibu nazo sikia kiyama. Katenda uhasibu na ntongo amba wawe wakatu wakuifanya kwa kota huwa. Bidi ntongo hidu amba wakatu wakuifanya utahuwa. Mana wudu waadilifu. Sona dunia na hatuvani. Wantu warongo hukamba kula ntongo. Madza mwezingu de ijalia. Mwezingu de kadiria. Wepara mtu mwore lewo skuu.
Ayuhambi ya mbaba, ndrambilu wa makula ntoko mwizi ngule jalia na kula afanyishia vago ya evenze. Ayuhambi ya mbre mepi. Mbre mepavu. Atotukio katokio. Pemona jasa nungu, ay, mwana nyangu, suri za mwizi ngwa kazangi, jalia manso horema leo. Masustabi hanati. Ni madzika yangu wa manzohorema au kusamini ama kolika yangu wa manzohorema jo kodzao kaliaradi alamu yo nashkodzo shomana mwezi wa kangi ajali ama tujanureme dali zokwelu tu kaliaradi wa mtohreme tu ahambie au wawe upara mtohreme katohambie zuri za mwezi wa kajalia tu kaliaradi kutu kaliaradi mano sijo sinade wawe duwa venza onreme onhoze. Si j'en ai hâte, on doit vite en remettre aussi. J'en ai encore un peu. Subhanallah, vani. Maranying, bon, adam, ou j'ai dans ton guiaho, il l'a mouru, il fait n'y a ham, on waho. Kalazim, moi, j'ai un peu de mouzing, ou matalan, n'a rongo, il m'a signé. Kirtasia, circali. Il j'ai un peu de mouzito. Matalan, zokasika. Halu tsho jo rungwa ma mwezingu dan sika hangu vun sinye kirtasi wakati mhono mwana da mori rinta tsile jawo wakati utsore mahoma mai hungi ya taujamba usiririnta ta mhono ayo usiririnta namna yini huririnta ya homa haliyo sasa na huririnta ya mhono ilomba kwamba waodo urisa wahangi hantongo ilomba kwamba odoise. Ile huririnta na en huririnta. Huririnta ya homa mwono iririntao. Ile odu watahua. Be huririnta ya mwono ama odu wangi halbaru walini. Watu wa ushahidu wa ntambo. Au odu wa towa isatu wa inifanyo. Ntongo ilo makwamba ina uzito. Usimtie Mungu yo mwenye odu wefanya. Yeni manadamu kalazi mumta jade. Manale uva watu ilo makwamba. Kwilu, uvinza ajili medzena maantwa nguwa uwa. Ambara mbilo kula ntogo risifanyo matazini. Shkazangi kwa. Karato juwe kamba risifanyo. Wawe ni watahua. Zile zili amba. Wawe kwa jona amba ustahua. Zizo de kutu hasbulo harmazo. Ama antongo itu kamba wawe de waitahua mwenye waifanya. Mwezingu wa suulinda shanza harkiyama. Asuulinda hawa odise ukamba manti nwafanya antongo itu. Wakatu waka dunia. Tuhuva akil, tuhuva nguvu za mwili, tuhuva swihanjema. Siku mengon masuku. Ujipara hukamba utojo ufanye mansi au ufanye utoa. Be utahua diya mansi maana ntini ne watojo uyalishi. Wananyangu mtu afanya mansi hahusi kwa hanguvu. Ambaka tojo ayafanye. Awajizi ambaka siyafanya. Weka tu hasbula sikia kiyama. Yeni mana hukama mengoni mwa masahaba ya mtume wakati mtume kama kaja fasana uislamu siku mengoni mwa soko sana umoja mengoni mwa masahaba haja mbele za asilia asilia rasulullah na rasulun kalia radhi hintu mtinyo hijiria ambale ulimu wangu tishindwa tatimkufuru Mungu. Ya hijirin tim, mama kafir kureishwan sikwan bubwata. Aman rongowe, niskubali ilaha ilaha ilallah. Ben rongowe walatu wala anza, yani ni mkufuru. Ni mkufuru Mungu. Wan bubwata tashina tastamili, tikubali za wako tahanizi rongowe. Yani mwenye wasilia mbaje, akufuru. Mtume subhana, sallallahu alayhi wa sallam amdari zero. Amwambia na hikawa husiki nguvu wa hububu wade warongwa ntongo hiyo
kavasta bali mtume ndiye tamwamba wa inaadu faud na kasi kingine warejea tena hukubu halo regea uambie maana watu kafiri be harma usilamu vawizaniwo amba kutso hukumula na ntongo ile amba kwamba kwa tsojweka mosi yele mana mukiamba vinyu haram besukume ngulu mosuku jelo kochi para vanu kavasi shinewa nyora zuhudungu amba iroho isilawa shinewa jash parantin vinyu wana zonu wahambia kamba utojua unu be unu de maki ya suwa humadza zinyora de hudiri kitu iroho amba isilawa kuna vinyu haram ot haram biva vokalis haram biwa katinjini ilvinyu de liyo haram wakati soko ujipa haramba ifantatiani kwa katiani shijavu tishani tembo tilani na iventiani wawo mwenye ota huwa mosrenga delvinyu unwe katitu kwa wawo mwenye odu watahuwa ilvinyu anwa wananyawe kwelu na ikulu utojo rungwa maru mwezingu da hajali ya unwevinyu na odu walitahuwa mwenye ni watojo ikamba ulisho usilinwe kafasintu nye usika hanguvu yudi imana muki amba sikia kiyama kulantu ongo ili amba kwamba uifanya bekaka na abudi uifanye uifanya amba kavaka sababu yangina kuto hukumulwa na Allahumma yani maana ababu tuhuka amba utondwa pare mtu ahambie muemnya wa wansuhu wa au ama umuemnya we kaisina we wa muhumambianu amba na harumantu ongo za ukafiri mordozo zizo mtu wangina na hikaro nguo kafiri wayo samihiwa be mtu imamu ashenkeze wao fundi mlibovu imamu mlibovu wakati kajatwa hamba kufuru aursi huwa basa nazonu orongwa hukamba bora kubala ulawe na sikufuru mtu wangine kesi na ntongo. Mtu ilweba indita para daraja ya hukamba wenti. Mtu wa hushenkezewa. Mana imamu ya lazimi kamba shenkezewe haruma njema. Atojwe kamba vala kufuru vala wantu wa rendeni. Wamini. Bavale zilaro nguwa kwele na hivale kwele amizu wa bundi kunyuma hao. Ida nwantu wangu zilu amba kwamba. Uvolo mwana nafasi uzdiriki hahujivukisha. Bimana babo tukamba wamofanya zintuongo zaho. Kule ilo amba kwamba de waipara. Usifanya hahurongo hukamba azini. Mwezi ngu de anjalia. Mwezi ngu de ankadiriazu. Mwezi ngu subhanahu wa ta'ala wayurvenza. Na waye maadilifu kato jwaike amba ahumbu ahukadiria nantu ongoza hukamba ujo uzifanye baada avavo ijwekete na maraso ndo huku mwamba maana tinu wako uzifanye uvya toka mbawe vualimu gali amtu siku ujelu wakoka na mwanza nwaho mvingi haru mangawa wakati wala anzianu mzingaria waona anzianu wa mumreme. Ngwe, mumfungu. Wakati mwami amba suvuta bahari nwavo. Wala karitsaha waloa. Suvuta bahari nmaji nwavo. Na ufanya jitea dirspara amba umilo hopara na maji. Maswanyawe. Wanyumu nfungu amba tahutawa titojwa natawa. Msijo nvuta harma ibahari. Mjo mnambia na tena amba na kati lishi ya maji yangi ya mwili nhangu vavo shangu de chamaji. Yani yu vulma vavo vulma mlibu wavura hanawa. Iden wana nyangu maranyeng manadamu. Ilazimu aelewe hukamba ntongo za mwezingu azifanya pia zodunga mana na isuna ya he. Kaisi kamba vuhulio amba wawe isilamu. Ama vavo mwezingu. Ato hudiriki haruma usilamu. Tantongo hilo amba kwamba kayadunga mana.
Nei sunna he hali ya kenzi. Baje wa Islam. Kaiska amba mwezi ngwa tso hudiriki kula tso. Yani simba ni mfano pare mnelewe. Siku mengo ni masuko. Jelda korenga wana damweni. Moja Islamu, wayo mtu Mungu, wayo mvulishia, wayo mdunga. Na umoja kafirbovu, kamtu Mungu, alata humamin, kamamin. Ruwa vashia haruma markabu. Ruwa vingi tarla majmaunra ho. Katrala majmaunra ruwa rengi ruwa pulia baharinu wa wayili. Ito hijiru watini. Yani, wantu wale wa wayili, Islamu ule waye kajihuyela. Yani kajo utunga, na ukafiri waye ujua utunga. Ruwa vingi majmaunra ruwa vutu baharinu. Ito hijiru watini. Kafirula tso ela ashukete himonti ama kafi islama tso fanti atorora avwa me afe manaka yarongo lwambe imani yahe na usilamu wahe utomvukisha baharini baharini onaka tso vuke lazimi kamba usiju wa huyela do tso vuka utile jau betide swala nyengia ho wala tide tumuza ho de tso jali ojo tsunge ushuke be lazimi kamba usiju wa utungia mpevo na swala zao. Utungia beba harinu huo. Isuna ya Mungu na yaada ya Mungu. Ilazmi kamba usijua utunga vodo utoshuka. Basi kafadhali kaharma menshe ya tu. Ilazmi kamba usilambio ujue kula ntongo wirumi wakatuwa. Usendeta aparasu kwa mba usija umhukumu Mungu. Na ntongo ilu amba kwa mba waikasi. Vama na nauli. Na tojua tirongo wanye ingi, benta kulo moja mingun mwanyu, ajru milie dewaye, zikawaidi zo harmo hayatwa. Kula ntongo zangiwa, zangiwa maana sikazijilwa na ambo tojua usifanyi. Mwizingwa na antwa waongo na antwa wapotezao, wantu wa waongo wa wawode, wantu hili wamba kwamba wao watahua uongofu. Na wao awapoteza, ni wantu hili wamba wao watahua kama upotevu. Sikia kia mausundu hasibulwa na amal ntini. Sikia kia mausundu hasibulwa dena za amal zaho wamba wakatu wazifanya ukana ushinzi wa kutahua. Betide za amal zili wamba kwamba wakatu wako wazifanya kwa kana ushinzi. Amba utojua utahue usifanye au usisifanye. Babo manadamu usijade harmo hayatunu. Yontu utokio amba utwaa. Lawambio ufanye. Usijambie hukamba rasa. Rasa tamana mta. Mto para wakati njonjo nswali. Mto para wakati njonjo nfunge. Nzo para wakati nfanye vikri. Nzo para wakati nfanye utwa. La. Devo ban kamja lazimu ufanye. Ustaiwe nwasika hukamba. Nislinra mwezingwa nvele sheala mamba vale wayo nvenza sinongo avonenre. Vahala mandubov morre hukamba ahumbu. Ahuva suyanjema. Ahuva akil. Wana nyangu njogu ya akili yonena mwire nje. Jeli mwezingu kakota umabudu. Atojua ujanyo umabudu. Morihala mba leova antu kashundu umabudu. Hukamba mwezingu huve ya akili kusi mjufumo. Ahuva suhanjema. Ahuva mato. Ahuva makio. Ahuva mindu. Ahuva mihono. Hukamba urumie neama za munguzo hahumaswi. Vavujua mba mwezingu anabahati. Ahufanyi yetongo nzito vuhiloma kwamba umaswi. Ntimize na edarsi. Ahumambia namba kule umoja mingur masi. Anantongo ziloma kwamba that's tahaw dunian van. Anta turid. Wa ana urid. Walan yakuna illa bima urid. إن سلمتني ما أريد سلمتك ما تريد ينهر ما حديث قدسي مزين وسلام بيهم رمان وعبدي أنت تريد
Ona tongo zilombo kwamba usisita haru mameisha. Wa ana urid. Na mtina tongo zilombo nsista na wawe wajawu. Wala yakuna illa bimaru uri wala kavasi ntongo zitoka wila dezangu ni stahao desto hijiru beti dezangu. Isalamta ni ma uri na konsalmishe yanu ujon mba ntongo zilombo kwamba denu hutahao nazo. Atoitu kama turi. Nso huvaza hilo mokopa do stahao. Wa illam tu'ti ni ma urid bina ikakwaja anbashangunsa mana'atuka fi ma turid walan yakuna illa bima urid na ikakwaja anbazangunsa hao basi wa minso zivilena zaho tahao tena jua mba walan yakuna illa bima urid walaka basi tretende hao ladi yangu ni tahao bimana mba karnanzia ya wengine ya hudunga na ikatide wasuhudunga za Mungu wa nanyangu. Risijihade na idunia imu. Risijihade na mwana we unu. Mwana adamu isikamba usizungu ha mali, usizungu ha masterehi. Tabama tuwa dhulumu mnya wa manga midza. Isikamba usizungu ha dunia maamili miraru. Wenda wajalia wakaharma umuru wa Mungu idahari yao. Na mwezingu wa sirtana tini. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا زامتومي مزيغو دارام بيو اما زامتومي لو مكو مبا دي اجا مبانيزو نا مزرينجي هاكو المزينجاري نا زيتو كامبا دي اجا امبال زانيزو نا مزلشي وافوي تو كامبا موفاني تونغويني اتحاو نوانيو نا مهين فاني تونغويني لو مكو مبا ديني اتحاو نوانيو wami ntombani za nyu ilo mba kwamba ni mustahau na mwezingu waturijalia rike mengur maantu ilo mba kwamba watu para iradhi ya Mungu rike mengur maantu watu mtu ya Mungu riske mengur maantu watu maasu wa Mungu hahujirongu wa hukamba vale mwezingu kawa ungu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وأعمالنا من الرياء وجوارحنا من الحرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وأعمالنا من الرياء وجوارحنا من الحرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خير وتمسكنا إن شاء الله فنفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب